Na mtazamaji, mahakama ya juu ya Mombasa ikiongozwa naye jaji Olga Sewe mnamo siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 iliweza kuzika katika kaburi la Sahau kesi yake aliyekuwa gavana wa Nairobi kuniradhi bwana Mike Sonko ya kutaka uamuzi wa mahakama ya juu ukipenda mahakama ya upeo uweze kufutiliwa mbali uamuzi ambao uliweza kumzuia akushikilia afisi yoyote ya kiserikali. Kesi yake bwana Sonko iliweza kulenga kwenda kinyume na uamuzi wake Bi Martha Koome wa kuweza kumfukuza bwana Sonko kutoka kwa ulingo wa siasa za hapa nchini ama kuweza kupewa cheo chochote serikalini baada ya kuweza kuondolewa mamlakani kama gavana wa jimbo la Mombasa mnamo mwaka 2018. Katika kutoa uamuzi wake kuhusiana na kesi yake Sonko, jaji Sewe alielezea kuwa alikosa mamlaka ya kuweza kuamua kesi yake Sonko ya iwapo haki zake za kisiasa ziliweza kukiukwa na mahakama ya upeo. Bi Sewe alielezea zaidi kuwa masomo yake hayawezi kumruhusu kwenda kinyume na uamuzi uliweza kutolewa na kamati ya majaji saba wa mahakama ya upeo wakiongozwa naye Bi Martha Koome. Bwana Mike Mbovi Sonko alikuwa amefikisha kesi yake kwenye mahakama ya Mombasa kuiomba kuingilia kati na kuweza kuamuru mahakama ya upeo kufungua kesi yake upya ya kuweza kumfukuza kutoka kwa ulingo wa siasa na waweze kuleta ushahidi wa kutosha wa kuweza kumfukuza. Hatua hiyo ya mahakama ya Mombasa sasa kukataa ombi lake bwana Sonko imeweza kuzima mwanga wa bwana Sonko, gavana huyo wa zamani wa jimbo la Nairobi ambaye alikuwa anataka kuweza kurejea kwenye tasnia ya siasa baada ya yeye kung'atuliwa mamlakani kwa madai ya ufujaji wa pesa alivyoonyeshwa lango aliyekuwa gavana wa jimbo la Kiambu bwana Ferdinand Waititu. Hatua hiyo ya bwana Sonko kuweza kufukuzwa kabisa kutoka kwa ulingo wa siasa na mahakama ya Mombasa sasa imeweza kuichangamkiwa na Wakenya na kuweza kusema kwamba ni heri aweze kutolewa kwa ulingo wa siasa aswa baada ya Sonko siku za hivi karibuni upande wa mtandao wake wa TikTok kuweza kuonyesha lundu la pesa akiwa ameweka ndani ya begi.